kwenye swala la uviko. Na kauli mbiu yenu hapa, mama amechanja, baba amechanja, vijana tukachanjeni. Lakini msigeuke ile kauli ya nani? Wanani wale wandengereko wanavyosema. Zilongwa mbali, zitendwa mbali. Manake kwenye risala maneno ni mazuri sana, lakini kwenye uhalisia sina hakika. Niwaombe vijana, kachanjeni. Chanjo ni bure na chanjo zipo. Ukichanja, narudia nalosema kila siku, siku hakikishi hutapata. Unaweza ukapata, lakini unapata unaendelea na shughuli zako. Wanakuangalia kidudu kimo, siku tatu kimeondoka hakipo. Wengi waliochanja wamepata tena na hawakusumbuliwa na maisha, na magonjwa haya. Kwa hiyo niwahimize sana. Lakini linaonekana tu hapa kwamba vijana wengi walioingia hawana maski katika nyuso zao. Ni watupu. Na hamna hakika hichi kidudu. Hamwezi kujua kinaingia saa ngapi au kinaingiaje. Kwa hiyo nasema sasa maski kila moja anatoa yake anavaa. Nawashukuru sana. Langu ni kuwahimiza chukue ni tahadhari. Maradhi haya sio ya kuyafanyia mchezo. Yana makali yake, lakini ukichanja yanapunguza makali. Kwa upande mwingine, niwapongeze kwa kuhamasishana kwenye swala la sensa.